Yapo mambo makubwa kwenye maisha yako hayawezi kubadilika kwa kuishi kawaida. Watu waliofanikiwa kwenye nyanja za kiuchumi, kwenye nyanja za kimahusiano, kwenye nyanja za kiroho waliamua kimkakati kuishi tofauti na watu wengine. Yuko mwana saikolojia na mtafiti wa masuala ya maisha ya wanadamu anaitwa Tim Corey. Aliwahi kusema kwamba watu waliofanikiwa wanatofautiana tabia 300 kutoka kwenye kulala mpaka kuamka. Yaani iko hivi, huwezi kuishi kwenye hii dunia kwa kuishi kawaida. Katika kitabu kile cha Biblia tukufu, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 na ule mstari wa 19, Biblia inasema nimekuwekea kwako uzima na mauti, ufanye uchaguzi. Maisha ya mwanadamu yanategemeana na kufanya nini? Uchaguzi. Ukichagua sasa hivi uzima inakuwa, ukichagua mauti inakuwa. Yaani iko hivi, kwenye ubongo wako hapa kuna kitu kinaitwa reticular activities system. Hiyo ni mfumo ambao ni kama kuamsha ubongo. Huu mfumo huu unafanya kazi kubwa sana ya kusaidia wewe kuchuja taarifa unazozipokea kwa siku. Sasa ukipokea taarifa kwa siku negative, ubongo wako unakusaidia kufanya kazi ya kuchuja. Lakini sasa sikiliza, ufundishe ubongo wako kuweka deadline ya vitu kwenye maisha. Ukiwekea ubongo deadline, limit ya muda, ubongo wako utafanya kazi zenye uwezo wa juu sana kama utaufundisha kuanzia sasa. Biblia kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 mstari wa 19 nisome. Anasema sehemu ya pili, kuwa nimekuwekea kwako mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Uzima maana yake chochote utakachoweza kukifanya kwenye maisha yako, lolote mkono wako uwezao kulifanya, lifanye kwa nguvu zote ukiwa hai, ukiwa na nguvu, ukiwa na afya. Kama hauna afya, hauna uzima, huwezi kufikia mafanikio. Na Mungu wetu anatamani tuweze kuwa vichwa, sio mikia. Sasa huwezi kuwa kichwa kwa kusema tu mimi ni kichwa. Haiko hivyo. Mambo hayatokei kwa kusema, mambo yanatokea kwa kuchagua. Fanya uchaguzi.